Niko fiti. So, watu wangu mkwaje? I hope mko fiti. Pia mimi niko poa. Na leo niko kwa garden moja smart sana inaitwa iPark. Na kama uko Qatar na maybe unatafuta place poa ya kurelax, hii ndio area, yeah? Kama mnaviona area iko fiti na kila kitu iko poa. So, watu wengi wamekuwa king'ang'ana sana kufika hapa na unapata kwamba mtu amefika huko kweli. But inakuwa kwamba at times unaona msee ameamua kurudi nyumbani, but leo nataka tuweze kuangalia ni vitu gani zinachangia msee anafika hapa hadi unaamua kurudi nyumbani. So niko nazo hapa kwa list, tutaweza kuangalia moja kwa moja tuweze kujua ni kitu kama gani ambayo inatuma vijana wakuje huku na waweze kurudi nyumbani kutafuta kazi zao na vitu kama hizo, ama mtu anakuit kazi ambayo maybe aling'ang'ana sana kutafuta. Na hizi ni kati ya vitu ambazo zitatuma uone mtu maybe ameresign, amewacha kazi. Na kitu ya kwanza yenye inatuma mtu aweze maybe kuresign, kitu ya kwanza ni mambo na weather. Kama maybe miaka yako ni imeenda sana, unaweza pata kwamba sometimes kama sasa hivi mnaona weather venye iko, kuna baridi, lakini baridi hatuwezi sema ina affect sana kama jua. So unapata kuna mzee maybe amezeeka pale, ama mtu fulani pale ambaye hawezani na hizi weather. Kumbuka kuna weather mbili hapa. Kuna wakati wa joto na wakati wa baridi. Na joto inakuwa kubwa sana. So hii inaweza tuma mtu aweze kushindwa kusurvive hapa. Kwanza ukiweza kuwa kwamba uko na shida za breathing na nini. Kitu kingine ya pili inaweza changia ni mambo na age. Unapata kwamba maybe mzee ni amezeeka ama amefika age fulani, ameanza kupatwa na ile age, inatuma kwamba maybe kitu ya kwanza inaweza fanya a resign, yeah, maybe atakwenda kupumzika na familia, vitu kama zile. Hizo ni kati ya vitu ambazo zinaweza kutuma mtu aweze kuresign. Kitu kingine ya tatu, kwa vijana ambao maybe wanapanga kuja huku, maybe mzee hajaoa. Unapata hapa dating ni ngumu sana. Mambo ya kudate hapa ni ngumu sana. So unapata kama mzee maybe anaamua kuanza maisha, ama kama maybe ako na familia nyumbani, unapata hapa kudate ni ngumu, ya kutokana na mambo mingi. So inakuwa kwamba mtu anaamua kwenda kuanza maisha nyumbani na unawachana na kazi na kila kitu, unafunga virago zako, mabag zako, unaruka nyumbani. So pia kuna mambo na kupoteza kazi. Kwa mfano, unaweza pata maybe kampuni ilikuwa na contract mingi, inafika mahali inaamua kuchuja wasee, inaweza angukia hiyo, inaweza pata kila msee, inaweza pata msee yote pale. Maybe utupe kazi sababu ya kuzeeka, sababu maybe ya weather imekushinda, sababu maybe kampuni imetupa contract zingine, inaweza chuja mtu yeyote yule mwenye itafeel kwamba inaweza kuchuja. Kitu kingine inaweza kuwa huku mambo inakuwa boring sana. Kama watu wenye wanafanya kazi masaa kidogo, unapata kwamba kama unafanya kazi masaa kidogo sana, waweza pata unakuwa masaa mingi uko tu kwa simu. Na kama hujatengeneza schedule yako, maybe kuenda kufanya workout, maybe kuenda kutembea huku kwa city, unapata kwamba mambo inaweza kuwa ngumu. So ni vizuri ukiwa huko maybe uko na free time kubwa, tafuta venye utakuwa ukifanya kando na kushinda kwa kitanda pale. Usishinde umebangaiza pale sana. Kitu kingine inatuma watu waende nyumbani ni mambo na loneliness. Inafika mahali mtu ako na familia pale nyumbani, maybe kijana hata hajawahi tembea kando na familia yake, sasa ako huko. Inafika mahali anakuwa maybe ni lonely, anaanza kushikwa na stress, depression. Hii inachangia sana. Hapa kumbuka kama hauna mtu yeyote wa familia karibu na wewe huko, yeah? Waweza patwa na loneliness, mtu ambaye maybe utaweza kumwambia maybe shida zako. So ukipata nafasi uje hapa maybe job, make sure umetafuta msee pale. Make sure hata kama ni mtu wa familia, marafiki zako, na umepata chance, maybe unaweza muelekeza, si lazima umpe pesa ama si lazima umlipie, waonyeshe njia ili at least ukiwa free mnaweza tembeleana na mkule story. Kitu kingine hapa ni inaweza tuma ni unaweza pata sometimes uko hapa maybe unafanya kazi yako pole pole,
But inafika area fulani unaona mimi nimesoma sana ya nimesoma sana na maybe chenye nimesomea maybe nimegaramika nimetumia pesa mingi yani na inakuwa kwamba unataka kufanya kazi yenye umesomea ya naweza kuwa unafanya unataka kazi yenye umesomea unapata huku unafanya kazi na watu maybe manases madaktari ma accountant na wote maybe unaona wakiwa nyumbani walikuwa wanafanya kazi ya daktari ama kazi nyingine yote ile ni better but inafika area fulani tu unaamua tu mimi naenda kufanya profession yenye nimesomea so na kitu kingine ya mwisho ningetaka kuguza kama unajua vizuri una come hapa ya hapa kuna venye inakuwa sometimes growth unakuwa affected ikifika ni wakati wa growth kwa mfano unapata kampuni zingine haupewi promotion ukiwa kazini ya so una feel kwamba how grow hata kama maybe uko na uwezo wa kununua kitu kama gari uanze kitu kama taxi unapata kuna shida unapata uwezi nunua gari area kama hii ya kuko na strict wenye huko unaweza nunua but kuna mambo mingi zenye wafaufanye uweze kuona ile gari maybe kama ni taxi ama kitu kingine so inakuwa tricky sana wakati unataka kuanza nini unataka kugrow maybe unataka kununua kitu kama nyumba hauwezi au unataka kuanza kitu kama biashara ni big deal so vitu kama hizo ndizo zinachangia watu waweze kuacha kazi ya maybe una feel kwamba kazi yenye uko nayo maybe haikupendezi so hiyo ni kati ya mambo ambayo inatuma msee aweze kuresign na kuacha kazi so kama unajua vizuri umejiunga nasi soon na kama unajua vizuri uja subscribe make sure umefinya hapo kwa notification bell na pia umesubscribe na uweze kushare video zangu kumbuka kuna video mingi sana ambazo nimetengeneza za kuweza kuwasaidia wasee wenye wanataka kuja huku so nawatakia all the best muweze kusubscribe na kushare video zangu jina ni Jimmy K ukiwa na swali pale ungetaka kuniuliza in person ama kuuliza kuhusu maybe venye huku kuna kaa mambo na kazi hivi unaweza nifikia pale kwa namba yangu ya simu 0745154547 so asanteni sana kweni na mwaka mpya wenye mafanikio asante.